Welcome back to Chemotech TV, na leo tupo na mwendelezo wa kozi yetu ya networking prepared by OpenTech. Leo tunaenda kujifunza kidogo kuhusu mambo ya punch panel. Punch panel ni hii hapa. Kwa mfano ukija kuangalia ni word punch panel inakuwa ni hivi, na punch panel ni kazi yake kubwa haswa ni ku map cable, network cable. Kwa mfano kama cable imetoka kwenye router kwenda kwenye PC, kwa hiyo inakuwa easy kutroubleshoot kama kuna issue imetokea kwenye network. Ngoja uangalie vizuri hapa. Hizi ndo punch panel kama tulivyosema, zinatumika ku map network cable. Kwa mfano hizi ndo namba ambapo ukija kuchomeka Ethernet point yako hapo kule mwisho inaenda kumap kwenye endpoint, kwa mfano kwenye computer nini. Kwa hiyo inakuwa easy ku troubleshoot network katika large area. Kwa mfano kwa kampuni kubwa inakuwa ni difficult sana kuangalia sehemu gani kuna shida, lakini kukiwa na punch panel kama hivi inakuwa. Ngoja tuangalie real devices zinakuwa vipi. Kwa mfano sasa ukija kuangalia hapa punch panel kwenye real devices, hapa kuna switch, kuna kila kitu. Kwa mfano hii hapa ndo punch panel kama tulivyosema inakuwa na namba. Ukija kuangalia huko kuna namba zimekuwa mapped, namba ngapi namba ngapi namba ngapi. Kwa hiyo hapa cable zimekuja ku connect kwenye hii switch, zimepita kwa nyuma huko, zimekuja kwenye switch. Kwa mfano sasa ikitokea kuna sehemu mtu apati mtandao na ameconnect kwenye faceplate ngapi, kwenye faceplate yake kule kuna namba. Kwa mfano ikija kana namba 10, unakuja unaangalia namba 10 hapa. Hii ndo face na hii ndo punch panel yako, ndo unakuja unaangalia sasa kwenye switch. Kama kuna shida ndo nini, ndo na troubleshoot. Inakuwa easy sana katika network ambayo ni kubwa. Haya, ngoja turudi kwenye punch panel. Sasa hapa tumerudi sasa kudemonstrate vizuri kuhusu punch panel inapokuwa connected na nini. Sasa punch panel yetu ndio hii hapa ambayo tumeenda kuiona kwenye switch kule juu. Ukija kuangalia backface yake tunakuwa hivi. Hapa tunafanya configuration ya cable. Hii hapa ndio cable ambayo inaweza ikatoka kaenda kwenye switch au ikatoka kaenda kwenye endpoint yako kule kwenye faceplate, ambapo faceplate yako inakuwa ndio hii hapa. Faceplate inakuwa mapped na yenyewe inakuwa mapped kwenye namba. Kwa mfano ukija kaangalia kwenye faceplate hii hapa imekuwa mapped kwenye namba hizi hapa. Namba 12, namba 10, si namba 11. Kwa hiyo inakuwa easy sana kwenye kutroubleshoot. Kwa mfano ukija kuangalia kwenye punch panel yako ndio inakuwa hivi kwenye configuration. Sasa unaona una map hizi color, ameshakuonyesha color kabisa hapa jinsi ya kuconfigure. Wewe una color, unakuwa unafuatiza hizi color, una punch down, unatumia tools ambayo unatumia tools hii hapa kuzipunch hizi nyaya. Unakuwa unaweka nyaya tu hapa afu una punch, unaweka nyaya tu hapa una punch. Kwa hiyo inakuwa ni easy sana kwenye kufanya configuration, lakini pia kwenye troubleshoot. Sasa kwa mfano ukija hii tumeshafanya setup kidogo ili tuone jinsi gani inaweza kufanya kazi. Kwa pale imekuwa imebana sana, kwa hapa inakuwa ni very easy sana. Ngoja tuje tuangalie. Kwa mfano hapa sisi tuna router. Hii hapa ndo router yetu, tuchukulie kwa mfano ndio tuna map sasa. Hii ndo router tumechomeka kwenye. Hii ndo router, tuna Ethernet yetu cable ambayo tunatumia kwenye router. Imekaa kwenye router hapa kwa mfano, inakuja kwenye punch panel ambao sehemu tumekuja kufanyia configuration. Tuje tukaangalia ndo hapa. Tunabonyeka kwenye 16. Unaweka kwenye 16 unaweka Ethernet yako. Kisha chomeka kwenye Ethernet yako, nisaidie kidogo. 16. Hii hapo unakuja kwenye switch. Kwa hiyo unakuja unaona mambo ndo yanakuwa hivi. Kwa mfano ukija sogea hivi kwa kidogo uje uangalie huko. Kwa hiyo hapa ndo kwa mfano tuseme ndo imemap kwenye switch yako. Hii hapa ndo cable ambayo imetoka kwenye punch panel imemap kwenye switch yako. Hii hapa ndo switch sasa. Ukiona hapa ndo zinafanya communication, ndo inaenda kwenye amplifier na kuja kwenye green. Kwa hiyo ukiangalia hii cable yako imekuja imemap kwenye punch panel hapa. Hii hapa kwenye punch panel. Kwenye punch panel hapa inapotoka sasa inaenda kwenye end devices. End devices inaweza ikawa kwenye computer, kwenye nini. Asilimia kubwa ambayo inaenda kwenye kuhit, ina hit kwenye faceplate hapa, ambao unakuja kwa mfano tukitoa hapa kwenye router inakuja ina hit kwenye faceplate, na huko inakuwa inafanywa configuration kama unavyoangalia huko inafanywa configuration. Shafanywa configuration ndio inakaa kwenye faceplate yako. Asilimia kubwa maofisini huwa mnaiona hii faceplate. Kwa hiyo ukija wewe na Ethernet yako unashomeka hapa, inaenda wapi? Inaenda kwenye PC, kwenye simu za mezani zile nikimaanisha. Kwa hiyo ndio inakuwa na hivyo. Kwa hiyo inakuwa inasaidia sana kwenye kutroubleshoot network ya large area. Kwa mfano makampuni sehemu gani uwezi ukawa una punch panel na imetokea shida na network, inakuwa ni difficult sana kwa hiyo kufanya troubleshooting. Kwa hiyo hii ni kazi moja hapa punch panel inavyosaidia. Tumeshaona demonstration hapo the way inavyofanya, lakini all about ndio hiyo.